pata fursa hii, nasimama kwa kanuni ya 54 ambayo ni jambo la dharura ambalo limetokea kipindi kifupi kilichopita. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi ambao wamenituma hapa kuwa mbunge wao wa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu, mtoto anaitwa Julius Kazungu alijeruhiwa vibaya, mwenye umri wa miaka 10, alijeruhiwa vibaya na kitu chenye ncha kali kichwani na eneo la mikononi katika wilaya ya Geita na mkoa wa Geita. Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo tarehe 30 Mei mwezi huo huo, mtoto anaitwa Asimwe Novas. Mtoto huyu aliibwa na watu wasiojulikana, ambapo walivamia nyumbani kwa mama yake na kumchukua na kwenda sehemu pasipojulikana, na serikali imefanya kazi kubwa sana ya kumtafuta, lakini mtoto huyu amepatikana mnamo tarehe 17 ambayo ni jana. Mtoto huyu amekutwa amekatwa viungo, hana baadhi ya viungo. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ninavyozungumza, watu wenye albino hawana amani, hawana raha, wanaamini kwamba karibia na uchaguzi maisha yao yanakuwa hatarini. Na sisi ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaenda kwenye uchaguzi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maumivu walionayo watu wenye albino, kwa maumivu ya wazazi ambao wa watoto hao waliojeruhiwa, mtoto wa miaka 2 ameondolewa viungo vyake, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako liahirishe shughuli zake, tujadili namna gani nzuri ya kuwalinda watu wenye albino pamoja na watoto wetu, lakini pia tuweze kuitaka serikali kuleta sheria kali ambazo zitaweza kuondoa au kuonyesha mfano kwa wengine kuto kufanya vitendo hivi. Naomba sana kiti chako kikubali na kiliridhie, lakini naomba kutoa hoja wenzangu wanisaidie kujadili jambo hili. Kwanza mheshimiwa, pole na matatizo yote, tunasikitika. Jambo hili kwa na swala kanuni 54 na masharti yake, naelekeza onane na waziri wa mambo ya ndani ili umweleze vizuri na kupe taarifa.